Kaita. Lesha Ofodo. Amefika. Joseph Kamau. Niseme ya kwamba leo tuko hapa Jubilee kuja kuchukua ticket ya Jubilee ya Governor Kajiado County. Mimi ni Mheshimiwa Manje, ndiye mdogo wa Governor wa Kajiado County. Tunauhakika tukipata hii ticket kwa sababu ndio sasa zinafanywa final editing. Tutaweza kwenda ground na tutashinda hii kiti. Nataka kuhakikishia watu wa Kajiado County ya kwamba tuko tayari kupata hii kiti wakati huu. Kwa sababu sisi tulishikana na Governor Kedienye, yeye alifanya kazi na mimi nimefanya kazi, tunaita combine performance. Kwa hivyo tunakuja kufanya kazi na tutafanyia watu wa Kajiado County kazi. Nafasi kuambia wale ambao hawakupata nafasi wakubali ya kwamba kama ni area MCA ni tikiti moja tu itatoka. Wale wengine wakubali ya kwamba all of them cannot be MCAs at the same time. Kama wewe ni mbunge mwenzako amepata, kubali na tuendelee. Kama ni senator wewe umepata, mwingine hajapata, ukubali ya kwamba hiyo kiti, hiyo tiketi ilikuwa ya mtu mmoja. Na bado pia tuko na mashindano pale mbele, wale tutashindana na wao. Kwa hivyo kama hujapata wakati huu, kubali, wacha mwezako, msupport, the government is big, Kajiado County government is big, tutakuwa wote pamoja, kuna kazi zingine ambazo zitapatikana. Na wacha niseme ya kwamba tukilinganisha wakati huu ambao tumechukua mfumo ama chama imechukua mfumo ya kuongea na kukalisha watu wakubaliane na ile ambayo ilikuwa inapigwa kule, nasema huu ndio mfumo ambao ni mzuri na ndio maridadi wa kukalisha watu. Watu wanaongea, wanaangalia uzito uko pande gani, na ule ambaye ako na uzito ndio watu wanakubaliana kwamba atatuletea kura na ataletea chama kura na atashinda. Kwa sababu mpaka tujue ya kwamba upinzani sio ndani ya Jubilee, wapinzani wetu wako pale nje.